Jana mkuu wa mkoa wa Iringa pia ameweza kukemea kitendo cha yule mwalimu anayetuhumiwa kuweza kuua mtoto. Na jana mkuu wa mkoa darasa la 3 mtoto wa miaka 9 ambaye mtoto alimuita nyumbani kwake na kwenda kumfanyia ukatili ndani ya nyumba ya shule, nyumba ambayo imejengwa kwa ajili ya matumizi ya mwalimu, yeye anafanyia, anageuza sehemu ya kufanyia, amegeuza bucha ya mauaji ya mtoto. Na mkuu wa mkoa jana mkuu wa mkoa wa Iringa Harry James ameweza kupiga marufuku kuanzia sasa, ni marufuku mzazi, marufuku mwalimu yoyote kumtuma mtoto nyumbani kwake, kumwambia mtoto si uniletee kuni, mtoto niletee si maji nyumbani, si uje kunifulia, fua mwenyewe. Hii tabia ya huku vijijini bado tuna desturi yetu, watoto wanapeleka maji kwa mwalimu, watoto wanapeleka kuni kwa mwalimu, sitaki kusikia mkoa wa Iringa biashara hii. Sitaki kusikia kabisa hii biashara. Mambo ya mtoto kupeleka maji nyumbani kwa mwalimu, mambo ya mtoto kupeleka kuni nyumbani kwa mwalimu, mambo ya mtoto kupeleka mzigo nyumbani kwa mwalimu, sitaki kusikia ndani ya mkoa. Maana kupitia hiyo leo tumefanya nini? Tumepoteza mtoto. Walimu wangu tunawapenda sana, tunawajali sana, mnatusaidia sana kulea watoto wetu. Lakini kwa namna dunia ilikofika, hakuna mtu tutamwamini. Nadhani ni busara, kama kuna huduma yoyote unaihitaji, situme watoto nyumbani. Watume watoto wakiwa kwenye eneo la nini? La shule. Mtume alete kuni, alete nini katika eneo la shule. Lakini baada ya muda wa masomo au ndani ya muda wa masomo, mtoto yoyote asitumwe nyumbani kwa mwalimu kwa sababu yoyote iwaye. Mwalimu unayo haki ya kuomba ruhusa kwa mkuu wako wa shule, unayo haki ya kuomba nafasi kwa mkurugenzi kama ni nje ya kituo. Ukienda mwenyewe kafanya hiyo shughuli yako nyumbani, tuma watu wazima nyumbani wakafanya hiyo kazi. Narudia tena, mkurugenzi wa halmashauri ya Kilolo, na kupitia hapa na waelekeza wakurugenzi wote wa halmashauri ndani ya mkoa wa Iringa, wakawaelekeze maafisa elimu na msingi na sekondari, ni marufuku mwalimu yoyote kumtuma mtoto mwanafunzi nyumbani kwake kwa sababu yoyote, iwe ni kupeleka maji, iwe ni kupeleka kuni, iwe ni kupeleka mzigo, iwe ni kupeleka zawadi. Ni marufuku ndani ya mkoa huu. Sasa kusikia biashara. Hawa ni watoto wetu, tunawalea, tunawajengea uwezo, lakini kwa mazingira haya tulio nayo sasa, hatujafikia kiwango cha kuaminika kiasi hicho. Kwa hiyo wazazi, mnisaidie kufuatilia. Kama bado kuna walimu wanafanya hiyo kitu, toa taarifa. Na walimu pia mjifunze, hili lililotokea sio zuri sana. Tusikubali kidole kimoja kisababisha tukate mkono mzima. Huyu ni mtu mmoja na tabia yake na sababu zake, wala sio walimu wote. Sasa tusikubali ikaja ikatokea sababu wakaonekana walimu wote wabaya kwa sababu ya mtu mmoja. Tumemsikiliza mkuu wa mkoa wa Iringa kuhusiana swala zima la walimu kutowatuma wanafunzi kwa shughuli zao binafsi. Sasa tupo bado wilayani Kilolo. Habari za asubuhi kaka. Salama kabisa, habari ya kwako? Njema kabisa. Mimi bwana ni Francis Godwin, nipo hapa na binti Rehema Salim. Ndio. Na hapa ni Matukio Daima. Tunawapeni pole kwanza wana Kilolo kwa tukio la yule mwanafunzi wa darasa la 3 miaka 9 ambaye alipoteza maisha. Ndio. Upande wa jina labda kwa faida ya mtazamaji ambaye tutazama kwa sasa pia. Unaongea na Mwalimu Heri Tweve. Mwalimu Heri Tweve. Shule ya msingi Mwaya, Ilula. Okay, wilaya ya Kilolo. Wilaya ya Kilolo. Okay. Sasa Mwalimu Heri, kwamba tumemsikiliza mheshimiwa mkuu wa mkoa jana. Ndio. Akisema kwamba ni marufuku walimu kuwatuma wanafunzi kwa kazi binafsi, iwe kufagia nyumba, iwe kufua, iwe kudeki, iwe kupeleka kuni, iwe shughuli yoyote ya mwalimu binafsi nyumbani, isipokuwa mwalimu aombe ruhusa kwa mkuu wake wa shule akafanye shughuli zake mwenyewe. Hii kwenu nyewe kama walimu mmeipokeaje? Mtaweza kuitekeleza ama la, na mtaitekelezaaje? Kwanza mwandishi wa habari ndugu ndio. Shukuru kwa hilo. Ndio. Sisi kwanza kama walimu tumesikitishwa sana na kitendo hicho. Kitendo kipi sasa? Hicho
hicho kitendo ambacho kimefanyika kimetokea kwa ajili ya huyo mtoto ambaye okay, mauaji ya yule mtoto. Ndio sana, na kweli tunawapa pole kama familia kwa mtoto kupotea, kwa sababu alikuwa ni bado mdogo na kwa sababu amekatishwa maisha yake na alikuwa na maono yake. Kwa kweli bado sisi kama wanakilolo, aidha kama walimu na wanajamii, bado wana masikitiko makubwa juu ya tukio hilo ambalo limetokea. Ndio. Sasa juu ya swala la tamko la kiongozi wetu ambaye ni mkuu wa mkoa wa Iringa, ametoa maagizo kama kiongozi wetu. Ndio. Ni kwamba na yeye hajapenda kutokea kwa kitendo kama hicho. Ndio. Katika jamii hizi tunazoishi na sisi kama walimu, katika mazingira ambayo tunaishi na watoto wetu hao wanafunzi, kuna mambo mengi, lakini sasa limempata huyu mwalimu mwenzetu. Lakini sasa kwa kauli ya mkuu wa mkoa, kwa sababu siku zote tunaambiwa agizo lishatoka kwa kiongozi aliye juu, ni utekelezaji. Ndio. So kama sisi walimu tutakuwepo katika mazingira magumu sana, kwa sababu hao watoto sisi tukikaa nao tunawafundisha ili na wenyewe waweze kutimiza ndoto zao kama sisi walimu ambapo tumetimiza ndoto zetu. Sasa tabia hizi ambazo ni za kila mmoja kwa jinsi alivyo, na hatuwezi kuelewa mpaka hayo mazingira yatampelekea labda mwalimu kama ni kweli amehusika kwa tendo kama hilo. Sasa maagizo haya ambayo ameyatoa mkuu wa mkoa, sisi tunasema ni utekelezaji. Najua sisi kama walimu itatupatia mazingira magumu sana ya utendaji wa kazi, lakini kwa sababu ni agizo kwa kipindi kama hichi, sasa tuendelee nayo kama yalivyoagizwa. Najua itatuletea ugumu, lakini sasa itabidi sasa tukubali, lakini pia itabidi sasa tukae sisi kama walimu, tukae na wazazi, tukae pia na viongozi wetu, tuone sasa tunalifanyaje hili ili kuhakikisha jambo kama hili halijirudii tena. Sisi tukushukuru sana Mwalimu Heri. Na siku zote nakwambia kwamba ushauri au maelekezo yakitoka juu ni agizo na wa chini sharti kuweza kuyatekeleza. Lakini umemalizia vizuri kwamba inabidi mkae muangalie mtatekelezaji. Ni sahihi. Sasa kwa sababu limekuja, itabidi pia, kwa sababu mimi si msemaji. Ndio. Kwanza mimi si msemaji katika hili. Wako viongozi wetu. Ndio. Wa juu kama afisa elimu wa wilaya pamoja na viongozi wengine. Kwa sababu nalo hili limewaumiza. Tunajua ni namna gani ya kuweza kukaa na sisi walimu kwa pamoja, tuone namna gani tutakavyoweza kukaa na wanafunzi wetu na namna kuweza kuishi nao na kuweza kuhakikisha ya kwamba mambo kama haya tena hayajirudi tena. Mimi nikushukuru sana. Asante sana mwandishi. Asante. Basi huyo ni Mwalimu Heri. Je, umehitimu darasa la 7 kidato cha 4 au zaidi na unahitaji kupata ujuzi? Karibu katika vyuo vya RDO Mdabulo, RDO Mafinga, RDO Ibwanzi na RDO Kilolo ili ujipatie mafunzo mahiri ya malezi yaliyo bora. Fani zinazotolewa vyuoni ni kama ifuatavyo: umeme wa majumbani na viwandani, uchomeleaji na uundaji wa vyuma, ufundi magari, ufundi bomba, upishi na uhudumu wa hoteli, useremala, uashi au ujenzi, uzalishaji wa afya mifugo, ubunifu na ushonaji wa mavazi, ufumaji, utengenezaji wa bidhaa za ngozi, teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi ya kompyuta. Mafunzo yanatolewa kwa miezi 3 na miezi 6 tu. Nafasi za hostel zipo kwa wahitaji wote. Pia tuna nafasi kwa wanaohitaji kuhamia level 1, 2 na 3. Vyuo vyetu vyote vimesajiliwa kikamilifu na Baraza la Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Study NACTVET. Unaweza kujisajili moja kwa moja na kupakua fomu za kujiunga katika tovuti ya shirika, yani www.rdo.or.tz. Iandae kesho yako iliyo bora na vyuo vya RDO. Kwa maelekezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0757 35 18 37 au 0745 92 15 75. Kumbuka, ufundi ni taaluma ina... Nikwambie kitu mtazamaji wa Matukio Daima. Clock Tower Kefu ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Kefu na sehemu nyingine ni moja. Kwanza Clock Tower Kefu wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Kefu ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Kefu. Clock Tower Cave. Tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677
220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi. Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals.